Among wale wase wale mabeshto wako ama wale maboys wenye wamecommit so far, wanakuambianga wanapenda nini na Ru Baby? I don't know, but I'd say maybe let's say fans. Someone would say they like my confidence. All right. Apo sa. Na by the way, ilikuangu kweli like your mom. Your mama alikuanga me chase. Nani MCA Tricky from your home. Mama ilikuwa tu ni content ya video. Sidamona kwetu bado. Well, kuna wase wamekuwa kisema, hey, ni aje Ru Baby ana hang out sana na MCA Tricky and then maybe they are expecting for a wedding or something unique, kitu kai unawasho nini? Wedding aje sasa. You guys don't hang out with your friends.